Buni. Akizungumza mjini Mokowe, kaunti ya Lamu, mwenyekiti wa bodi ya halmashauri ya bandari nchini Benjamin Tayari amewahakikishia wavuvi hao kwamba wataanza kupokea fedha hizo katika siku 45 zijazo. Tayari wamedokeza kuwa takriban shilingi bilioni 1.7 zitatolewa kwa zaidi ya wavuvi 4,000 walioathirika na ujenzi wa mradi huo. Vilevile mwenyekiti huyo amebainisha kuwa serikali inalenga kutoa 65% kwa awamu ya kwanza ya fidia hiyo, huku 35% ikitolewa katika awamu ya pili. Kwa upande wao, baadhi ya wavuvi watakaonufaika wamesema fedha hizo zitasaidia kufufua uchumi wa kaunti ya Lamu. Kisha kwamba tumemaliza katika ule muda ambao tulipatiwa na mahakama. Kwa hivyo leo tumeanzisha rasmi na tunataka si chini ya siku 45 kila mtu ameanza kupata pesa zake katika akaunti. Ni wavuvi 4,734 na pesa ambayo tunalipa kwa sasa ni bilioni 1,760,000,000 na ni 65% ya ile kiwango kizima, kwa sababu zile zingine 35% tumetenga kwa zile mambo kama project ambazo zitakuwa zinasaidia wavuvi na pia wale ambao watakuwa labda walisahaulika ili waweze kupata hiyo fidia. Kuna wavuvi washikadau, hawa watafaidi directly. Kuna watu katika jamii pia watafaidi indirectly. Mimi nasema hii ni kama economic stimulus program, itasisubua uchumi wa Lamu, kwa sababu hivi tunavyozungumza hali ya uchumi ya Lamu haiko katika hali mzuri, iko hali mahututi. Naambia wavuvi, mutaendelea kuvua bali kutakuwa na mpangilio. Nafikiri wataweka maboya ili kuonesha ile njia ya meli, ndio hii ndio cord ya meli, na yale maeneo mengine tutaendelea kama kawaida kuvua, kwa sababu ile mipangilio madamu meli inaingia kutakuwa lazima usubiri meli ipite, alafu fanya nini ndio uweze mvuvi na aweze kupita. Kwa hivyo hiyo ni ndio part ya ile fidia ambayo mvuvi analipa kulingana na yale makero ambayo itasababishwa na hilo na huo mradi. Ni lazima KPA ikisha kumaliza hii juhudi ihakikishe itakana community wa Lamu. Baada ya miaka 5 tuweze kuleta matunda ya poti ya Lamu na vile jamii walioko kwenye Lamu, KPA imewafikisha mahali gani. Tunaona investor ya upande wa wavuvi wako sawa, wavuvi walikokwenda na ziboti vidogo, leo tuone poti inakwenda jiboti kubwa la kutoka uvuvi wa Lamu wamekuja na tani.